mimi ni mwathiriwa wa ile landslide hapa Makueni. Jumamosi tuliona mpasuko kidogo. Kidogo tukaona ardhi inaanza kuenda. Tukapigia watu wa county wakakuja. Kutoka hapo wamekuwa wakitutembelea mara kwa mara. MC amekuja, MP alikuja njana, Red Cross ilikuja ikatuletea mbrangeti, vyombo. Na leo deputy governor amekuja. Ametuletea chakula, ametuletea mattress. Na tumeshukuru. Tumeshukuru kwa sababu tumeona count, watu wa count wako pamoja. Siku hizi tangu hiyo njanga itokee, hali ya watoto, hali ya makazi yetu tumekuwa na shida. Kwa maana tumehama makwetu kwa sababu ile mpasuko ina develop kila siku. Unaona mpasuko kidogo, ukiamka asubuhi unapata imepanuka. Kwa saa hii vile ilianza sio vile saa hii iko. Kwa maana kuna nyumba saa hii tayari imeenda. Kwa hivyo tuko na changamoto. Tunalala kwa majirani, lakini Red Cross imetusaidia. Hatuna baridi. Tuko na vitu, tunazafunika vitu vyetu nazo. Tumeletewa chakula. Kwa hivyo tunashukuru. So, tumekuja kulia na kucomfort wale ambao walipatwa na mkasa wa udongo, sio mmonyoko wa udongo, landslide hapa kijiji ambacho kinaitwa Mutongu. Kuko na landslide ambazo zimeanza kutokea sana sana mlima huu wa Kilungu, lakini hii imetokea wakati ambao hata sio wa mvua. Kwa hivyo tunauliza kwa nini imetokea, lakini kwa kueleza kwa sababu kwa muda mwingi, kwa mara nyingi, miaka mingi kumekuwa kuna nyesha, na kukinyesha hakuna maji ambayo maji yanatiririka. Yakitiririka pengine miti hakuna. Kwa hivyo mmonyoko wa udongo ukaanza kidogo kidogo, sasa imekuwa landslide. Families kama 7 are affected katika this village ya Mutongu. Kwa hivyo tumekuja kuangalia hali ambapo hali imeikoje, na tumekuja kuwaletea chakula kwa sababu wamehama, lazima wahame kwa sababu kukaa huko, kulala huko ni hatujui unaendelea mpaka lini. Kwa hivyo mmonyoko wa udongo hapa na gullies are becoming a life threatening disaster. Kwa hivyo tunaomba national government, hata sisi county government, tujue ni vipi hawa watu wanaweza kuhamishwa, kwa sababu hapa panaonekana hawana mahali pa kuishi in the next 2 or 3 years. Utaendelea hivi, utaendelea hiyo gullies will continue and will get into their houses. Kwa hivyo lazima tuanze kufikiria ni vipi tutafanya hili hawa watu waende mahali ambapo wanaweza kupata ulinzi.